Habari gani mtazamaji wa Joy Gospel TV? Karibu tena katika kipindi chetu Tuzungumze kinachorushwa kutoka katika studio zetu za Joy Gospel TV. Mimi ni Rehemaeli Robert, afisa ustawi wa jamii, saikolojia na mawasiliano, lakini pia mwanzilishi wa programu ya Njoo Tuzungumze ambayo inakupa elimu, ushauri na msaada wa kisaikolojia. Ni matumaini yangu kwamba leo tena tutakuwa na wakati mzuri wa kuleta mada yetu ambayo naamini tutajifunza kwa pamoja na itatusogeza hatua moja, mbili au tatu, na tutajifunza zaidi kuhusiana na mambo ya husuo jamii kwa ujumla. Leo pia tuna mada nzuri itwayo Yajue Mambo Yanayovuruga Mahusiano. Juzi wiki iliyopita tuliona mambo 10 ambayo yanajenga mahusiano. Tuliona mambo mengi mazuri ambayo yametufunza kwamba ni namna gani tunaweza kujenga mahusiano bora. Lakini leo tena nimeona ni vema tukaona mambo kadhaa ambayo yanavuruga mahusiano ya wengi. Sasa hivi kilio kikubwa sana katika jamii yetu ni mahusiano. Ndoa zinavunjika, mahusiano chumba zinavunjika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakumba watu wengi, na kwa namna moja au nyingine inawezekana watu wamekosa tu elimu ya kijamii ya kushindwa kuelewa kwamba waishije na wenza wao au watu wanaohusiana nao. Kwa hiyo ungana nami leo tuone mambo haya kadhaa ambayo yatasaidia kuimarisha mahusiano yetu kwa namna moja au nyingine. Jambo la kwanza ambalo linavuruga mahusiano ya walio wengi ni uongo. Uongo unachukuliwa kama kitu fulani, kosa fulani dogo dogo, lakini uongo ni kitu ambacho kinapotokea katika mahusiano baina ya watu wawili kinaondoa uaminifu ndani yake. Unaweza ukawa unadanganya kitu kidogo tu. Kwa mfano labda uko kazini unaulizwa na mchumba wako au mpenzi wako au mwanandoa mwenzako, uko wapi? Unamwambia niko nyumbani au niko sehemu fulani. Unashindwa, yani wakati mwingine hakuna hata sababu ya msingi inayokufanya udanganye, lakini umezoea kudanganya tu. Kidogo kidogo ile trust na ule uaminifu, kule kukuamini kunapungua kwa mwenza wako. Mwisho wa siku unakuta hauaminiki tena. Kwa hiyo uongo sio jambo zuri katika mahusiano, na linabomoa na kuvunja mahusiano yaliyo mengi. Lakini pia jambo la pili ni kutokujipenda. Kutokujipenda kunapunguza thamani ya mtu. Mtu asiyejipenda ni mtu ambaye hachukuliwi serious. Mtu asiyejipenda ni mtu ambaye anachukuliwa kama vile wanasema mtu wa hovyo. Kwa hiyo kutojipenda kunapunguza value ya wale wanaokuona, ikiwemo mtu ambaye unahusiana naye. Mtu anaweza akasema kama huyo anajipendi. Kwa mfano tukiangalia kwa habari ya muonekano, lifestyle, mtu asiyejipenda sio tu yule ambaye anajivalisha vibaya, lakini mtu ambaye ana mwenendo wa kuhatarisha maisha yake au ana mwenendo wa kuharibu mambo yake kadha wa kadha kama kazi. Kwa mfano mtu asiye na nidhamu. Kuna wale watu wanakuambia siogopi mtu yeyote, anaweza kufanya chochote, na kweli anaweza kufanya chochote na kumjibu mtu yeyote chochote bila nidhamu. Anakuambia sijali. Kwa hiyo ukiangalia kwa umakini, mtu ambaye ana tabia kama hizo ni mtu ambaye hajali mambo yoyote yanayomzunguka, kwamba sitojali nikipoteza kazi, sitojali nikiriski familia yangu, ni sitajali nikiriski mtu anayenipenda. Kwa hiyo ni mtu asiyejipenda. Tunamtafsiri kama mtu asiyejipenda. Lakini pia tukija katika hali ya kujiweka, labda mavazi, kuna watu hawajithamini, anavaa hovyo, anaenda kila mahali. Kwa hiyo yote ni ishara ya kutokujipenda. Lakini ni lifestyle, kuna watu wanatumia vilevi, yaani wanafanya mambo ambayo yanajihatarisha na wanajua kabisa wana riski maisha yao. Kwa mfano wale wanaotumia vilevi kupitiliza, kuna wengine wanajidunga madawa ya kulevya, wengine wanakula vitu ambavyo wanajua baada ya muda fulani vitamuathiri afya yake. Kwa mtu kama huyo ni rahisi sana kuweka hatarini mahusiano yake, kwa sababu mtu anayehusiana naye atafikiria kwamba future itakuwaje. Huyu mtu labda anajitengenezea magonjwa ambayo baadaye atakuwa ni mzigo kwake na kwa familia inayomzunguka. Lakini mtu kama hajithamini na kujijali yeye mwenyewe, je, ataweza kunijali mimi? Ataweza kujali watoto na watu wengine? Kwa hiyo hayo ni mambo tu machache ambayo yanapelekea mahusiano mengi kuvurugika na kuvunjika kabisa. Kutokujipenda ni jambo mojawapo, lakini pia jambo lingine ni wivu uliopitiliza. Uko wapi? Unafanya nini? Leta huyo rafiki yako uliye naye niongee naye. Hayo mambo hayo najua mnayafahamu na wengi mna uzoefu nayo. Wivu uliopitiliza ni suala lingine linalovunja mahusiano ya wengi. Watu wanakosa kuaminiana, wanakuwa insecure, yani hajiamini. Haamini kwamba mtu aliye naye anaweza kuwa mwaminifu. Lakini hii pia inaweza kuchangiwa na historia ya mahusiano ya nyuma ya mtu husika. Labda alishakuwa na mahusiano na mtu ambaye alikuwa anamuumiza, hakuwa mwaminifu, alikuwa muongo. Kwa hiyo anapoingia katika mahusiano labda na mtu mwingine au akapata mchumba mwingine, anakuwa anaishi kwa uzoefu wa mahusiano yake yaliyopita. Kwa hiyo atamtreat mtu wake au atamtreat mchumba wake au mke wake, kuna uwezekano akamtreat na kumtazama kwa mtazamo wa yule mtu ambaye alikuwa naye. Kwa hiyo wivu ukizidi kufuatiliana, kuna wengine wanafuata hadi nyuma na bodaboda. Tuone akitoka kazini anaenda wapi? Tuone akitoka kazini anaongea na nani? Wengine wanatrack simu za wapenzi wao au wake zao au waume zao, ili kila call inayoingia nipate access ya kuiona, kila message inayoingia nipate access ya kuiona. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta wanaingia katika migogoro, kutoelewana, baadaye uhusiano unavurugika na kufa kabisa. Lakini jambo lingine ni kuwajibikaji, kutokuwajibika kiuchumi. Jamani, uchumi unatubeba katika maeneo mengi sana. Wanasema fedha hainunui furaha, lakini fedha inaweza kuwa chanzo cha kutafuta na kukaribisha furaha nyingi sana kwa mtu. Kwa hiyo ni vema wapenzi wakawa committed katika kujiimarisha pia kiuchumi, kutafuta fedha, kupata mahitaji. Mtu anayejitosheleza kiuchumi, mtu anayetosheleza familia yake kiuchumi, anakuwa na furaha, anakuwa anaweza kumudu yale mahitaji ya nyumbani, anaweza kutunza familia yake, kutunza watu wanaomzunguka. Kwa hiyo kutokuwajibika kiuchumi kunafanya mahusiano mengi kuvunjika, kwa sababu wakati mwingine mtu anaona majukumu ni makubwa kuliko uwezo wake, kumbe tu hajawekeza nguvu katika kutafuta vizuri. Na tunajua kwamba majukumu yakiwa makubwa na uwezo ukiwa mdogo, kuna kuwa na frustration, kuna kuwa na mawazo, kuna kuwa na kutoelewana. Labda wewe ni baba, mke wako anahitaji mahitaji kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kwake, kwa ajili ya familia, na wakati wote huna na kufanyi efforts za kutafuta kuweza kukidhi mahitaji ya familia, lazima migogoro itatokea kwamba kwa nini wewe kila siku huna, kwa nini sioni bidii yako katika kutafuta. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kujikimu kiuchumi, uweze kujikimu na kuweza kudumia familia yako na watu wanaokuzunguka. Jambo lingine ni kutokupeana muda. Ule muda wa wawili wanaopendana, ule muda wa mke na mume, ule muda na wapendanao ni muhimu sana. Wakati mwingine ikifikia mahali watu wakawa na watoto na familia, wanasahau, yani wanapuuzia ule muda kama vile hauna maana. Wanakuwa bize kulea watoto, bize kutafuta. Lakini nikwambie, muda wa pamoja ni muhimu sana katika kuimarisha mahusiano. Ni kweli kuna kazi, kuna watoto, kuna hivi, lakini muwe kana kali muda kenu wawili kakukaa, kuzungumza mambo yenu, kutatua migogoro yenu, kukumbushana mambo ya zamani. Itasaidia sana kuweza kuwa na bond, kuwa na bond ikawa strong zaidi na mkazidi kupendana zaidi. Sasa hivi kuna vitu vingi sana vinatuondolea huo muda wetu. Sio kwamba watu wako busy sana, lakini ule muda ambao yuko nyumbani, yuko nyumbani, yuko na muda, yani anakuwepo pale kimwili, lakini yani anakuwepo kimwili, lakini yuko karibu kisaikolojia na watu wengine. Ndio maana mnaweza kukuta mkaitana, labda mkaenda mahali au mkapanga mkaenda mahali, mkakaa mnakula, lakini kila mtu yuko busy na simu yake. Mpo pamoja lakini hamna aliye karibu na mwenzake. Lakini kuna mtu ambaye labda yuko mbali, ndio anakuwa karibu naye, anachati naye, anafurahi labda na magrupu ya marafiki. Kwa hiyo tuko karibu kimwili lakini hatuko karibu. Mwenzako yuko karibu na watu walioko mbali. Kwa hiyo inafanya kuwa na migogoro, kwa sababu mwenzako atadoubt sasa kwamba mbona yuko busy sana, anachati na nani, anafanya nani. Kwa hiyo mitandao pia inatuondolea ule muda. Sijasema tusitumie mitandao, lakini pamoja na yote unaofanya, tenga kale kamda, hata kama kasio kakubwa sana. Tenga muda, nendeni mkakae sehemu, kama ni kunywa soda, kama ni kupiga story. Wakati mwingine sio lazima muende sehemu extenye za mahela mengi, makiingilio makubwa, hapana. Zipo sehemu nzuri tu ambazo mnaweza kwenda kukaa uwanjani, sehemu watoto wanacheza mpira, mmekaa pembeni mnaangalia watoto huko, mnapiga story, au mkaenda sehemu tulivu yenye muonekano mzuri na mkafurahia siku yenu, mkarudi nyumbani mmefurahi. Kwa hiyo zingatia sana kutopeana muda wa pamoja wawili, kunaweza kukapunguza au kufuruga mahusiano yenu. Lakini pia kupuuza hisia za mwenza ni jambo kubwa sana ambalo linavuruga na kuharibu mahusiano ya wengi. Mtu hajali mwenzake anajisikiaje anapofanya jambo fulani. Kwa mfano, anamkwaza mwenzake na mwenzake anamweleza, lakini hajali kwamba bwana, mimi bwana umenikuta niko hivi, labda na marafiki zangu tuna ratiba yetu hii, tunarudi tuna weekend, hatukai nyumbani, tunaenda trip somewhere, tunaenda tunajirusha. Leo hii nimekuoa tu, nataka unipangie kwamba unanipangia muda na rafiki zangu, unanipangia. Yes. Kwa hiyo kupuuza hisia za mwenzako wakati wa mahusiano kunaweza kuwa sababu ya kuvunja au kuvuruga mahusiano yenu. Wakati mwingine kuna ratiba umejizoelea kabla hujaoa au kabla hujaingia kwenye mahusiano. Kuna ratiba zile umezizoea, kuna marafiki wenye tabia fulani ambao ulikuwa hata huoni kwamba ni shida. Lakini unapokuwa na mwenzako inabidi pia umsikilize, ujifunze pia kwa mwenzako kwamba anapenda nini. Kama kitu hakina madhara kwako, hata ukikiacha hakikuumizi popote, sio mbaya ukafanya ili umridhishe mwenzako na mkaelewana. Lakini katika kuacha huko, mueleweshane. Wakati mwingine kama ni kitu hakikosti sana, mnaweza mkakaa mkaeleweshana, mkajifunza kuenjoy kile kitu pamoja. Ulikuwa unatoka labda na marafiki zako ambao wana ndoa zao na nini, basi mnaamua wote mnatoka na wake zenu au mnatoka na waume zenu, mnaenda sehemu, mnaenjoy, mnarudi nyumbani. Yote yanaimarisha mahusiano yenu. Lakini unapopuuza hisia za mwenzako, hapendi hiki kinamkwaza, lakini wewe unakifanya kila siku, kwamba yeye ni nani, yeye ni nini, amekukuta nacho, amekukuta na maisha yako. Kwa hiyo kuheshimu au kujali hisia za mwenzako kunaweza kusababisha kuvuruga mahusiano yenu. Lakini pia mdomo, maneno ni sumu kubwa sana katika mahusiano. Mtu wa kulalamika, wewe ni kulalamika kila kitu, umefanya hiki, ona yule amefanya hiki, ona. Yani inachosha, na mwenzako anaweza akachoka haraka kwenye mahusiano na kuona kwamba sasa mbona nakuwa mzigo, kila ninachokifanya ni kibaya, kila ninachogusa. Mwanzoni wa mahusiano au ndoa kunaweza kukawa na kipindi ambacho sio kizuri sana kwa baadhi ya watu, kwa sababu ndio wakati ambao mnajifunzana. Nyie mmekulia mazingira tofauti, mmelelewa na wazazi tofauti, mmekulia mazingira tofauti, watu wanaowazunguka walikuwa ni tofauti, labda mna career tofauti, culture tofauti. Kwa hiyo lazima kudakuwa na kamgongano fulani. Lakini katika kamgongano hako ndio wakati wa kujifunzana kwamba mwenzangu, yuko hivi, anapenda hivi, mimi napenda hivi, ni tofauti. Lakini unapima sasa, una balance ya mwenzako na yako. Ipi ni njia bora ambayo, au ipi ni namna bora sana ambayo itaimarisha mahusiano yenu? Ukiona njia yako haina mashiko vizuri, lakini mwenzako anafanya tofauti na wewe na ni nzuri zaidi, unaamua kupiga chini ya kwako, unafuata system ya mwenzako. Yani mnaishi kwa namna ambayo mnafikia hatua fulani, mnakuwa kama mmezaliwa tumbo moja, mnakuwa kama mmekulia sehemu moja, mmelelewa na mtu mmoja, lakini ni kwamba mmepeana ule nafasi ya kuweza kujifunzana na kila mtu kuadjust kumwelekea mwenzake, ili mwisho wa siku mwe katika mstari mmoja ulio nyooka. Na watu wengine wana majibu mabaya. Anaulizwa kitu kidogo atatoa jibu hilo mpaka useme majibu mabaya yanavuruga mahusiano ya watu. Ubaya ni kwamba ukishasema kitu kikisha kutoka kimekutoka, huwezi kufuta. Unaweza ukasamehewa lakini kufuta huwezi. Unaweza ukasahau, ukakwambia nimeshasahau, lakini neno likishatoka limeshatoka, na linaweza likaenda kufanya uharibifu mkubwa ndani ya maisha ya mtu mwingine. Akajitafakari siku baada ya siku na akaunganisha, akaconnect dots na vitu vingine sasa ambavyo ulishasema, okay, kumbe ananichukulia hivi. Kwa mfano kuna watu wanapenda kuambia wenza wao labda, mwanaume gani wewe? Umesema mwanaume gani wewe? Akifikiria lile neno anaanza, mwanaume gani wewe, amenionaje? Au kwa sababu hii, au kwa sababu hii, au kwa sababu ndio maana siku ile alifanya hivi, ni kwa sababu ananiona kwamba mimi ni mwanaume gani, unaona? Kwa hiyo inawezekana kumaanisha sana kama vile anavyofikiria, lakini itampa uhuru sasa kuweza kufikiri anavyoweza kufikiri yeye, na baadaye inaweza kaleta matokeo ambayo sio mazuri, ambayo yatavuruga mahusiano yenu. Lakini jambo lingine linalovuruga mahusiano ya watu ni kushindwa kuomba msamaha. Kutokuomba msamaha. Ni kweli kukosea kupo. Hakuna mtu ambaye yuko perfect. Hakuna mtu ambaye hakoseagi. Lakini mahusiano yanaendelea kudumu kwa sababu kuna kurudi nyuma kuomba msamaha, kwamba nimetenda 1, 2, 3. Naomba unisamehe. Unasamehea, maisha yanaendelea. Lakini kuna watu hawawezi kuomba msamaha. Yani atabishana mpaka mwisho, lakini hawezi kukiri kwamba nimekosea, ninaomba msamaha. Neno msamaha linaweza likachukuliwa kama kakitu kadogo tu ambako kamezoeleka, na wengine wanalisema hata hawamaanishi, samahani bwana, samahani bwana. Lakini ni neno ambalo likisemwa linapoza moyo, yani lina mimina kitu cha tofauti ndani ya moyo wa mtu. Hata kama amelibeba jambo kubwa vipi, hata kama mtu amefanya jambo gani, lakini anapoambiwa ile naomba unisamehe, tayari kuna vitu vinashuka na moyo unakuwa mweupe kabisa. Wanaume wana namna ya kuomba msamaha. Wakati mwingine hasemi nisamehe, lakini achana nalo bwana, yaliyopita si ndo ile bwana, au anaweza tu akaleta zawadi, au anaweza kwambia kausha na nini. Lakini kwambia mwanaume, omba msamaha, omba msamaha. Hiyo zawadi sio msamaha. Leta zawadi lakini omba msamaha kwa mdomo, kwamba mke wangu naomba unisamehe, au kama mchumba wangu naomba unisamehe. Usianze kusema yameisha bwana, hapana, omba msamaha. Unaweza ukafanya kila kitu kizuri kwa kuonyesha moyo wako kuomba msamaha, lakini usipotamka neno msamaha, usipotamka neno naomba msamaha, kile kitu kinaweza kikisiondoke ndani ya moyo mwenzako na mkao amebaki pale pale. Kwa hiyo omba msamaha. Kutokuomba msamaha kunavuruga mahusiano ya wengi au kuyaua kabisa. Lakini pia jambo lingine linalovuruga mahusiano ni kukosa subira na uvumilivu. Kutokukosa subira, uvumilivu na uaminifu. Jamani, hichi kitu ni mzizi mbaya sana katika jamii yetu. Watu wanakosa uvumilivu katika mapito kadha wa kadha ya maisha. Kwa mfano labda kuanguka kiuchumi kifamilia, familia imeanguka kiuchumi, watu wengine hawezi kuvumilia mambo hayo, wanatafuta njia za kona kona. Anaanza kumuona mwenzake sio kitu, hafai, wanaanza kuonana kama vile hakuna mwenye msaada kwa mwenzake. Kuna kosekana sasa ile amani katika ndoa, katika mahusiano. Baadaye inaweza kupelekea mahusiano kuvunjika. Lakini pia uaminifu, uaminifu katika kila jambo, hata mambo madogo madogo ambayo tunayaona kwamba hayana mashiko sana. Kuwa mwaminifu. Kukosa uaminifu kuna yapunguza uzito kwanza mapenzi, kuna punguza uzito mahusiano. Yani tafsiri yake ni kwamba yule mtu ambaye hana uaminifu ni kwamba hayatilii maanani mahusiano yake. Ni kama mtu anayepita, ni kama mtu ambaye hajafika. Kwa hiyo ukweli, subira, uvumilivu na uaminifu ni ngao kubwa sana katika mahusiano yako. Na ukishakuwa na hivyo vitu, mahusiano yako yataenda vizuri na utayafurahia sana sana sana. Lakini pia kuhalalisha mambo kabla ya wakati ni jambo kubwa linalovuruga mahusiano ya wengi sana siku za leo. Watu wamechumbiana tu, tayari wameshapelekana wapi, washaanza kuitana majina, mke wangu, wameshaanza kuita mashemeji, si mawifi, washaanza kupostiana kwenye mitandao ya kijamii, my future husband, my future wife, Ni vema jambo ambalo halijawa rasmi usilirasimishe kienyeji. Subiri kwanza wakati ufike ule ambao mtatangazwa kwamba huyu na huyu, huyu ni mchumba wa huyu au huyu ni mke wa huyu. Hapo ndio utaanza kuweka wazi sasa kwa ulimwengu kwamba jamani, huyu ndio mwenzangu, huyu ndio mchumba wangu au mke wangu au mume wangu. Usipende kuwahisha mambo ambayo hayajamachua bado, yataharibika. Watu wengine wanalia, nilikuwa na mchumba wangu mzuri, nimemchumbia tu, tumekaa tu wiki ngapi, nilivyoposti tu mtandaoni, zikaanza figisu, huyu anasema hili, huyu akamjeza maneno, baadaye uchumba ukavunjika. Lakini alikuwa na uwezo wa kuweza kukeep kwanza ile taarifa yake, kwanza iwe rasmi. Kwa hiyo jitahidi sana kutokuharakia mambo, kutokuhalalisha mambo ambayo bado. Usianze kuita wifi, hujaolewa umeshamuita dada wa mchumba wako wifi, ushaita mama mkwe, ushaita. Kwanza hata wazazi wenyewe wakishaona, wanaona huyu atakuwa ni binti ambaye labda hajalelewa vizuri. Kwa nini yuko, yani yuko na mhemko kiasi hicho? Kwa subiri, mambo yakiiva yatajipa wenyewe, watu wataona, ndipo uyaweke sasa rasmi kwa watu. Wakati mwingine kuharakia mambo, kuharakia kutangaza mambo ambayo yako on process, yanapelekea hata watu kukosa kazi, watu kuharibikiwa na vitu vyao, watu kuharibiwa biashara zao, kwa sababu hajaanza ameshaanza kuposti, ameshaanza kuambia watu wengi, nataka kuanzisha biashara hii, nataka kufanya hiki, nataka kumuoa fulani, nataka kufanyaje. Lakini jua tu kwamba sio binadamu wote wanakutakia mema. Mwingine atatumia kila uwezo alionao kuhakikisha hilo jambo halifanikiwi. Kwa hiyo wekeza katika kumuomba Mungu, lakini pia yaweke moyoni mambo yako mpaka pale ambapo yatakuwa rasmi, yameiva sasa, yanaweza kutolewa katika jamii kuyasikia. Binafsi, uchoyo ni jambo lingine ambalo linavuruga mahusiano ya wengi sana. Watu wengi ni wabinafsi, yani la kwake ndio la maana, hajali mambo ya mwenzake. Katika ndoa kuna watu wanalalamika kwamba inapotokea tatizo labda upande wa mume, anakuwa haraka sana kusaidia, kusupport. Lakini inapotokea mfano upande wa mke wake, hana, yani yeye kila siku hana. Kwa hiyo analeta ubaguzi, ubinafsi. Wakati mwingine kuna watu ni wabinafsi hata kwa wake zao, watoto wao. Yeye akipata kidogo na marafiki zake, au anaenda anakunywa pombe, anakula vizuri, akirudi nyumbani watoto wanakula chakula duni, lakini yeye anapata, anajipa yeye mwenyewe, anajinunulia vitu, anajihudumia vizuri, lakini familia yake Mke wake unakuta yupo tu hana mwangaza katika mambo yake. Kwa ubinafsi ni jambo kubwa sana ambalo linavuruga mahusiano, ubinafsi na uchoyo. Tu anayekupenda lazima atakuthamini, atakujali. Kila alichonacho hata kama ni kidogo, mtashare pamoja. Na hapa nikisema kukuthamini sisemi tu wanaume, hata wanawake pia mnatakiwa kuthamini waume zenu. Tunafanya kazi, tunasaidiana. Kweli mwanaume ana provide na sisi tunafanya kazi kuwasaidia, kusupport maisha ya familia. Lakini unapokuwa mara moja basi mnunulie kazawadi mume wako, mume wangu hili shati, mume wangu hiki. Unaona inamsaidia na kumpa furaha kwamba mke wangu ananijali, mke wangu sio mchoyo, sio mbinafsi. Masuala ya kifedha, pangilia masuala ya kifedha baina ya watu wanaohusiana, aidha mke na mume, mke na mume katika familia. Ni jambo ambalo linavuruga watu wengi sana katika mahusiano, namna ya kupangilia masuala yao ya kifedha. Wakati mwingine kuna wengine nataka fedha iwekwe mezani, watu wapange, tunafanya hiki na hiki. Lakini inatokea mtu akipata fedha anataka apange kwamba nafanya hiki, nafanya nini, hataki kupangiwa. Kwa hiyo hapo inaanza mgogoro sasa. Kwa nini unataka nikupangie? Kwa nini unataka tupange pamoja? Unajua mtu akishapata fedha yake anaona ni ya kwake. Yaani hahitaji mtu mwingine amwambie ifanyie nini. Lakini wakati mwingine anaweza akatumia kwa matumizi ambayo hawajakubaliana. Labda kanunua kitu fulani, mwenzake anasema majukumu yote haya unaenda kununua kitu hiki. Kwa mambo ya kifedha, mpangilio wa kifedha, mabajeti, matumizi, wakati mwingine anaweza akaingiza watu katika mgogoro na kuharibu mahusiano kama hawajakaa na kukubaliana na kuweka vizuri ni namna gani watatumia fedha zao. Lakini jambo lingine ni mwingiliano wa ndugu, jamaa na marafiki. Wakati mwingine katika mahusiano, tukisema labda ya ndoa, kuna watu wanakuwa bado wameambatana na familia zao. Mtu hawezi akafanya kitu bila kumwambia mama yake. Hawezi akaacha kuripoti chochote bila kumwambia mama yake. Kwa hiyo akiingia kwenye ndoa anaendeleza ule mfumo. Mama kuna hiki, mama kuna hiki, mama kuna hiki. Baadaye ndugu nao wanaingia sasa kwenye familia kwamba kwa nini unamfanyia hiki? Kwa nini imekuwa hivi? Mwisho wa siku lazima tangukia kwenye migogoro na kuvurugana kwamba kila kitu unamwambia mama yako, kila kitu unamshirikisha. Wewe kila saa uko na rafiki zako, unajali rafiki zako kuliko mimi, Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuweza kubalance. Tukishaingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, ndugu wanakuwa ni wapendwa wetu, tunawapenda sana, lakini mtengeneze mfumo wenu wenyewe wa kuweza kusolve matatizo yenu, kuweza kujadili mambo yenu na kuyatatua wenyewe, sio kila kitu kupeleka. Wakati mwingine mnavuruga na wazazi. Maana mzazi akishaambiwa na mtoto wake jambo baya limemtokea, hawezi akavumilia, lazima ataingilia. Kwa hiyo ukiwapa ndugu room kubwa sana ya kuweza kucontrol mambo kwenye familia yako, lazima utavuruga mahusiano yako. Kwa hiyo uingiliano mkubwa kwenye familia au mahusiano wa ndugu au marafiki unavuruga mahusiano ya alio wengi. Lakini pia kukosa heshima na nidhamu. Kuna watu wanavunjia heshima wenza wao mbele hata ya watu. Anaweza akamshushua au akamwambia kitu kibaya mbele ya marafiki zake au akamkosoa vibaya. Kuna mtu anasema kwamba usimkosoe mwenza wako, mke wako, mume wako mbele ya watu. Unaweza ukamsaidia kuaddress, lakini usimkosoe ile kusema mna unakosea wewe, unafanya nini. Kuna namna ya kuweza kumkosoa na kumwambia mwenzako anapofanya vibaya, na ambayo haitaleta madhara katika hisia zake. Kwa hiyo kuheshimiana katika kila jambo, hata katika kumkosoa, hata katika kumwadabisha katika mambo kadha wa kadha, iwe kwa heshima, upendo na nidhamu. Basi kwa siku ya leo hayo ndio niliyokuandalia hapa katika studio zetu za Joy Gospel TV. Wiki ijayo pia tutakuwa na mada nzuri na kipindi kizuri ambacho naamini kitakubariki na kitatusaidia kwa pamoja. Tutajifunza mambo mengi kuhusu jamii yetu, saikolojia na mambo mengine kadha wa kadha. Usiache kufuatilia vipindi vyetu vingine vinavyoendelea katika studio zetu za Joy Gospel TV. Tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, Instagram. Si vibaya ukatufollow pia pale ili uweze kuona vipindi vyetu vinavyoendelea. Lakini pia pale YouTube unaweza kusubscribe ili kuweza kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vingine vyote vinavyoendelea. Ukiweka kikengele pale itakuwa inakukumbusha kila kipindi kikirushwa, unajua okay kipindi kimerushwa, na itakuwa rahisi wewe kuweza kuvipata kwa haraka zaidi. Nakushukuru sana kwa mtazamaji mwema wa kipindi chetu. Lakini pia kama unakumbuka tumesema kwamba mimi pia ni mwanzilishi wa program ya Njoo Tuzungumze ambayo inakupa elimu, ushauri na msaada wa kisaikolojia. Kwa inawezekana unapitia changamoto za kisaikolojia au unahitaji elimu juu ya jambo fulani, usisite kututafuta kupitia mitandao yetu ya kijamii, pia Instagram kwa jina la Rehemaeli Robert, au katika taasisi yetu ya Njoo Tuzungumze ipo pia katika mitandao ya kijamii. Unaweza kwenda pale DM na ukanitext moja kwa moja, nitaona message yako na tutaarrange na kuweka appointment kwamba tunawasiliana vipi ili upate huduma na msaada husika. Nakushukuru sana kwa utazamaji wema wa kipindi chetu. Asante sana mpaka wiki ijayo. Bye bye.